Wengine waliohusika na utekaji nyara wa mwanabiashara Hafsa Mohamed Lukman wameshtakiwa leo katika mahakama ya Makadara kwa kosa la utekaji nyara miongoni mwa mashtaka mengine. Hafsa Abdi mwenye umri wa miaka 24 na Jackson Njogu mwenye umri wa miaka 21 wameshtakiwa kwa makosa sita yakiwemo utekaji nyara, wizi na kumjeruhi aliyetekwa nyara. Aidha, washukiwa hao wamekana mashtaka hayo, huku wakili wao Dunstan Omari akiomba mahakama kuachilia kwa dhamana kesi hiyo ikiendelea. Mshtakiwa na shtaka la kuteka nyara Hafsa Mohamed Lukman, madai ni kuwa katikati ya tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka huu na tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka huu sehemu za Kayole Junction, Jiro Sub County hapa Nairobi, mkiwa na wengine ambao wako mbele ya koti, mlimteka nyara Hafsa Mohamed Lukman kweli au la? Naanza na Hafsa Abdi Mohamed Jackson Jogu wa Jiro, kweli au la? Kaendelea na kufanya hilo tukio la kumteka nyara huyu Hafsa Mohamed Lukman, na kwake ukaweza kuiba kutoka kwa akaunti yake ya Kenya Commercial Bank KCB account number 126383288 shilingi 1615. Then for the medical report on the question of torture, we shall be seeking for summons for this doctor. Was examine him and we shall be seeking for an independent order for an independent family doctor.